Aya, kwa majina mimi naitwa Brenda Kangai. Mimi ni msichana wa Mlima Kenya and I'm glad to be here. Kwanza nataka kuanza na William Samoei Ruto ambaye ni joker, ambaye si president wa Kenya. William Ruto, juzi nimeona vikaragosi wako wanasema ati uta lead 100 years. Na mimi nataka kukuambia saa hii mwananchi anauliza unaweza ondoka kwa uongozi aje? Hata ule mtu ambaye alikuchagua akidhani wewe ni padri ama bishop, saizi amegundua wewe ndio shetani anayeishi duniani. Baadaye wananchi, kama kuna ule shetani tunaombanga, tunasema Mungu tafadhali niepushe na shetani. Mungu nalaani na shetani. Huyo shetani ni William Ruto. Usidhani kuna shetani mwingine. Huyo shetani mwingine unasindaga umekemea. Hata ule shetani Ezekiel anakemea, anakuambia wewe shetani toka kwa mwananchi. Huyo shetani ni William Ruto. Hakuna mwingine. Kwa sababu I am expecting the president who is the father of his people, kama ukweli anamuamini Mwenyezi Mungu, ashughulikia mwananchi, atetee mwananchi, yeye ndiye ako pale apunguze zile vitu zinaumiza mwananchi. Lakini leo unga imepanda, sukari imepanda, petroli imepanda, school fees imepanda. Sasa sijui William Ruto anangoja kutax nini. Karibuni hivi naona bei ya suruali itapanda. Bei ya padi ilipanda, naona saizi anaenda kwa kampuni za kamisi na suruali. Kwa sababu huyu jamaa anataka kutax kila kitu. William Ruto ako karibu kupigia Mwenyezi Mungu amwambie, hii jua wako huwa inawaka sana. Tax pesa ngapi? Hiyo ndio kitu William amebakisha. Very soon utasikia William Ruto ako moon. Pala anauliza Mungu, hii mwezi inaweza kuwa inalipa serikali tax? Kwa sababu huyu jamaa is clueless. Kazi yake ni kutax, kutax, kutax. Kitu ya pili, William Samoei Ruto kesho ni NDC ya Jubilee. I want to tell you, kama wewe unajiita rais, acha kazi ya kukimbizana na vyama. Ule mama mboga kwa Kidhurai, mtu wa bodaboda hakukuchagua ukanyang'anye watu vyama zao. Alikuchagua ukafanya kazi. Na kama umeshindwa kufanya kazi, resign. It is very simple. Kenyans, I am not interested with the presidency. Mimi sina haja na kuwafanyia kazi. Allow me to leave. Na mimi mwenyewe kama Brenda nitakuja nipepe suitcase zako. Nikipeleka Sugoi. Kwa sababu mimi umenisinya, umenisinya, umenisinya. Umeumiza mama yangu, umeumiza nyanya yangu. So,